Mwanamke ameumbwa kudanganywa siku zote. Alafu kingine ukimwi siku hizi hakuna. Kuna gono, UTI na minyoo. Bas. Kwa hiyo sasa ukimpata mwanamke cha kwanza kampe dozi ya minyoo. Ukimaliza mpe UTI. Ukimaliza hapo mpe hivi dozi ile ya malaria sugu nini. Kwisha. Anza. Yaani overhaul huyo. Atakuwa mzuri. Atavutia kwa sababu vitu vyetu tumboni ushatoa mimi matakataka yale. Masumu yetu ushatoa. Sumu ya. Sasa unataka kutongoza mwanamke hujalipa hata vidonge vya minyoo. Mwanamke ana tumbo kama pakacha ujui ana nini ndani ya hilo tumbo. Wanaume sisi vitambi ni kawaida. Kwa sababu ndio tunasifiwa mapenzi kwa sababu ya vitambi. Na kitambi wanasema ni mabega. Yanakustiri wewe mwanamke. Break down unaita. Break ya chini. Break ya chini. Yeah, okay. Down back. Au shock up. Nanesa. Nzeze. Ngita. Ngita. Kazeze.